Virgo, hoy. Villana, hoy. Nos vamos, hoy. Sawa. Tumerudi Ruhiru. Baba amekuja. Na kikosi cha Azimio. Una furaha. Una furaha. Tumekuja kuambia nyinyi kwamba kumepambauka. Kumekucha. Jagujogosha wika mara tatu. Na ukeni tuende kazi. Sasa nyinyi mnajua pale tuko kama wa Kenya. Eh? Mko na shida hapa mna shida. Mna shida hamna shida. Hapa bei ya unga iko namna gani? Bei ya mafuta iko namna gani? Bei ya petroli? Bei ya diesel? Bei ya gasi? Sukari? Karo ya shule? Si ndio? Punda imechoka. Kuna imechoka hajachoka. Eh? Waswahili husema kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sawa. Ndio mambo tumekuja hapa kama wanaazimio. Sisi kama wanaazimio sisi tuko pamoja na nyinyi. Hapa Ruiru. Hapa Kiambu mimi nipata kura mingi zaidi. Nataka nitoe shukrani kwangu. Sawa. Eh? Sasa nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika huko. Si mnajua yale yalifanyika? Yale ambayo yalifanywa na Bwana Chebukati, si mnajua? Na nyinyi mnaishi Kenya, sio? Lakini sasa sisi tunaangalia mbele. Mwezi uliopita tarehe 22 sisi kama wanaazimio tulitoa ilani ya siku 12 kwa Bwana Ruto. Tukamwambia Wakenya wanaumia. Kenya wanaumia. Ile gharama ya bidhaa muhimu yote imepanda kabisa. Tukasema tunataka urejeshe ile subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka. Eh? Manake hii mambo ya subsidies si hapa Kenya peke yake. Hali ya uchumi ulimwengu mzima ilikuwa imeporomoka. Kila nchi ilikuwa inatafuta mbinu ya kukabiliana na hii shida. Sababu ya COVID na vile vile ile vita inapigana kule Urusi na Ukraine. Bei ya mafuta imepanda, bei ya nafaka, ya mahindi, bei ya ngano ilikuwa imepanda hiyo. Kwa hivyo kila nchi ilikuwa inatafuta mbinu ya kukabiliana na hiyo shida. Kule Amerika, Bwana Biden alileta sera mpya, kaleta sheria mpya ya kukabiliana na hiyo mambo. Kule Brazil wakafanya hivyo. Hata kule Chile, kule India, kule Israel, kule Japan, kila mahali nchi ilifanya namna hiyo. Na ndivyo Uhuru alifanya. Akaleta subsidies ya kusaidia wananchi ili gharama isiwe juu zaidi. Sawa. Sasa jamaa walipoingia, kwanza walisema ati wakiweka Biblia chini ndani ya siku 100 bei ya unga itarudi shilingi 70. Imerudi chini? Imerudi chini? Simepanda juu? Na bei ya mafuta je? Simepanda juu? Sivyo? Yale yote yalikuwa tu ni propaganda ya kupata kura zenu. Alikuwa haamini kufanya mambo yale. Sawa. Sisi kama Azimio tulisema, mimi na Mama Martha Karua, ya kwamba tukishika utawala kuanzia Januari mwaka huu hakuna kulipa karo tena kwa wanafunzi, sio? Tukasema tutaendeleza kazi kwa vijana. Kazi mtaani tutaendeleza na tutazidisha pesa ambayo vijana wanapata, ili vijana wawe na pesa katika mfuko wao, sio? Sisema namna hiyo. Na tukasema vile vile tutasaidia wale maskini, wale ambao hawana chochote, hoi hai,
na wale wa mama ambaye wako na watoto na hawana mabwana. Situsema namna hiyo. Wale single parent mothers tulisema tutawasaidia, sio? Alafu maskini tulisema tutawapatia nguruwe sita, 6,000 kila mwezi. Situsema namna hiyo. Tulijua hiyo pesa itatoka wapi. Hawa jamaa walikuwa natoa ahadi, lakini hawakujua pesa itatoka wapi. Ilikuwa maneno tu, proje ambayo walikuwa wanatoa kwa wananchi, kama kunyamba kwa punda. Sasa wamekaa pale, hawajui waende pande hii au pande hii. Walikuwa wanaongea juu ya mambo ya hustler, ati bottom up, bottom up. Siku hizi umesikia wakiongea mambo ya hustler? Msikia wakiongea mambo ya hustler? Jana ameteua ma CS 50. Umeona hustler huko? Una jina hustler huko? Jina ya mama umeona huko? Mama mboga amekuwa huko? Hali yote yalikuwa ni porojo tu, propaganda ya kujaribu kupambaza wananchi. Walikuwa jamaa walikuwa hawana nia ya kufanya yale walikuwa na ahidi. Lakini sisi tulikuwa tunajua yale tunafanya kwa wananchi na kuimarisha uchumi ili pande. Tulipokwenda kwa serikali na Bwana Kibaki, tulitoa ahadi kwa wananchi ya tukiingia